Bi Wamwere Karanja alianza ufugaji kuku miaka mitano iliyopita. Ingawa alianza kwa kufuga kuku kwa mbinu tofauti na ile anayotumia sasa. Nilianza na kuweka kuku mahali ingine, kwa nyumba ingine ziko pale, ile unaziweka pamoja, zikiwa pamoja zote. Nilianza na huku, nimeenda nikiinuka pole pole, nikiongeza cages, kwa sababu maana niliona advantage ya cages kushinda pale nilikuwa nianzia mbeleni mwanzoni. Baada ya kukumbana changamoto kadha wa kadha kama anavyotufafanulia, aliamua kujaribu mbinu nyingine mpya ambaye anasema imempatia matumaini ya kufaulu hata zaidi katika biashara ya kilimo. Hapo mwanzo niliona mashida kidogo kadhaa, especially upande wa usafi, especially wa maji na kumwagika kwa chakula na hata usafi wa mayai. Alafu about security, ambazo nikiwa hapa naweza jua kazi yako inaendelea namna gani, mayai gapi inategwa, ile singekuwa nikipata pale ile ingine. Mbinu hii ya vizuizi maalum yani cages aliipata kutoka kwa wataalamu wa chakula cha mifugo wa Sigma Feeds waliokuwa akimuuzia chakula cha kuku wake. As I've been traveling in other parts of the world and I used to see with a small space we used to produce a lot of eggs, so I thought why don't I bring a few cages first of all to do a trial with farmers here, and in a small structure you can hold quite a lot of chickens. Kwa kutumia mbinu hii, mkulima anaweza kupata faida kutokana na matumizi mazuri ya chakula na vile vile kuhakikisha maji safi kila wakati kwa kuku wako. Mayai inakuwa safi sana. Haiguzi manyua, ni vile tu inategwa na kuku. Ikitegwa na kuku, inateremka, inakuja, hakuna kitu inashikana nao kama uchafu ya kuku. Sasa ni vile tu inategwa ndio utakuja kuichukua. Alafu there is another advantage ya maji. The water is clean kwa sababu haizikunyi, yani vile zikuwa na ile system nyingine ambayo unaweka maji kwa door or something like that, zinakuwa zinakunywa hapo, maji inakuwa chafu. Hapo maji inakuja kutoka kwa pipe. Ikiwa vile tu umeweka, it is very clean. So ina reduce contamination ya maji. Mwere alianza kwa kununua cage moja na amekuwa akiongeza polepole na sasa anajivunia kuwa na vizuizi zaidi ya 20. Ukiwa mawezo yako ni kidogo, unaweza anza na kuku kidogo. Unaweza anza na kama ni 200, kama ni 300, unaweza anza na 500, depending on how much you want to invest or what you have. Cage moja yenye ina accommodate 120 hens ni 45,000. Huwa tunakalkulate hivyo, lakini tunawahimiza wanunue number of cages ndio iko more advantageous than buying one. Yeye hakawi kutufahamisha kuwa ukulima wake umemfaidi vilivyo. Licha ya kupata takriban tray 60 za mayai kila siku, hajawahi kukosa soko la kuuza mayai yake kamwe. Kazi ya kuku ni kazi ambayo iko na ready market. That is one advantage. The eggs, the market is ready. Mayai yako ukipata every day, their customers, in fact, they are more than enough. Ni kwa vile mayai ya mfumo huu wa ufugaji hutolewa yakiwa na usafi wa hali ya juu na huwa ya kuvutia sana. Mayai yake inatoka ikiwa safi. Vile tu kuku ameyataga ikiwa iko hivyo hivyo. Kwa hivyo inakuwa kazi rahisi kwake kuokota mayai na kubeba ikiwa safi. Sasa inakuwa grade 1. Kupeleka kwa market ana shida na kuuza. Hata baada ya kufaulu kwenye kilimo, mkulima huyu anatufahamisha kuwa hangeweza kufika hapa iwapo hangejihusisha na madaktari wa mifugo tangu mwanzo ili kumuelimisha. The best one can do is to engage yourself with a veterinary doctor. Ambaye mtatembea na yeye polepole, akikufunza polepole, ukiona hivi unajua ni ugonjwa na utapea hii dawa. Ukienda hivyo naenda akikuelemusha ni mwisho utaizaweka peke yako. Ukiona hii unajua ni ugonjwa na kibiria hii dawa kabla inaweza kuwa mbaya. Nyumba hii inao usafi wa hali ya juu ikilinganishwa na mfumo wa kufuga kuku wa deep litter. Ama kwa kweli, ameweza kuokoa pesa nyingi kwa vile kuku wa 2000 wanahudumiwa na wafanyikazi wawili pekee. Inarahisisha kazi kwa sababu hata kuweka chakula, hakuna kuweka maji. Unaweka chakula tu, maji inajipee, automatic system. Na hii kufagia, at least I have two people, ambao wanakujaga wanafagia. So it's so clean. Other than the other system ya zamani. Ni matumaini yetu kuwa Bi Wamwere ataweza kuwa mfano kwa watu wengi, haswa vijana na kina mama wanaoweza kujiunga kwa vikundi ili kuwekeza mbinu hii ya ufugaji kuku.
ningetaka kusema kilimo ni biashara, ni biashara ambayo ni nzuri na especially kwa wamama. Ambayo ni biashara pia inakuweka kwako kwa nyumba. Unaweza fanya hii biashara ukiwa na jamii yako haikupeleki bari. Again ni biashara ambayo unaweza jipanga vile unaweza pata pesa mahali from a loan or something like that na ukuja ukianza ukijua ya kwamba mshoe utapata kitu na utaweza kulipa hiyo karoni umechukua. Kwa sababu kuna biashara zingine unaachukua hiyo loan alafu ukuje uweke hiyo biashara you are not sure about the customers. Lakini hiyo kulima ya kuku it is almost as a a higher percentage sure that utapata pesa na utaweza kulipa hiyo karoni. Kwa hivyo actually I can advise another farmer to do the same thing.